Gas cleaner ama Baba Junior. Kijana na ambaye anataka kazi ruti katika Kenya hii. Na ambapo kazi ya hii Kenya hakuna kazi ingine kama yenye hiyo baba alisimamisha. Hiyo ndio kazi. Si ndio? Hiyo ndio kazi. Tia gas mimi ndio tia gas cleaner mwenyewe. Ukipigwa na tia gas unakuja nyuma yangu, hawezi pigwa na tia gas. Nikienda kwa mada direct about hao watu wa wasingishu, nyinyi mko na pesa. Na ambapo pesa yenu ikipotea msilie. Mnapelekea makonman pesa. Na sisi tuko na njaa. Mko matajiri. Usiwe mtu bwana. Huyo mtu alipeana pesa yake. Yeye ni tajiri. Mimi ni lale njaa na mimi nakula. Siwezi tusi yeye. So, mimi naweza waambia. Kitu ya kwanza, nyinyi mnajua masomo ya saa hii si masomo. Saa kidogo watoto wako nyumbani. Saa kidogo wako ndani. Wangu waendi shule. Wangu nataka kuangalia talent kama yeye ni makanika na pereka. Kama yeye ni engineer na pereka. Si mimi nilisoma. Yeye ndiye mfundisha yeye mimi nilisoma. Kwa sababu yetu ilikuwa 844. Pesa yangu endi ilipiwa kama ya watu wa Singicho. Mimi sitaki. Wangu ni talent. Kama ni mchawi na mununulia nyungu. Hey. Kitu ya pili. About yao. Hey. Ati uongozi wa mama na wazee. Hata mimi nimesema perfect say. Because kiongozi gani anasema mambo ni matatu. Ati mambo ni matatu. Kuenda mbinguni ama uame ama uende jela. Sasa mimi chenye mimi naweza fanya kwa hiyo mambo matatu. Eh? At least niame. Lakini naama na yangu. Siwezi ama na niache mali yangu hapa. Shamba yangu liko hapa Nairobi. Kila kitu yangu iko hapa Nairobi. Siwezi ama. Nitahama wakati serikali itakuwa mzuri. Na mambo haitakuwa hiyo matatu. Sasa hizi tunaongoza uongozi wa mama at least ni sawa. Mama atakupikia chakula ushibe kuliko mambo matatu. Si ndio? Mambo kuliko mambo matatu. Mama atajua mtoto wangu umelala nje ama umelala ndani. Lakini enda kwa kashagu usikie. Tumbo na koti iko huko. Namba 7.